Taasisi ya Sayansi na Teknolojia katika sehemu ya Bonde la Ufa itaanzisha mradi wa kukarabati uwanja wao wa michezo wakitumia kitita cha shilingi milioni 100 katika kipindi cha miaka 5. Mwanahabari Victor Ogale anatuangazia mengi zaidi. Mradi huo wa shilingi milioni 1 unanuia kuunda kiwanja chenye kiwango cha kimataifa pamoja na kuunda viunzi zitakazotumika kwa mbio za steeplechases. Taasisi hiyo imetoa na sporti stadi nchini kama vile Mandugu Boniface na Faida Mbani. Kwa sasa kuna wanariadha Wesley Cheruiyot na Zakayo Kipto ambaye anawania kuhifadhi taji lake la bara Afrika katika mbio za half marathon jijini Kampala nchini Uganda. Ikilinganishwa na uwanja wa Afraha mjini Nakuru, chuo cha Harvest kina viwanja tofauti vya mpira wa vikapu, netiboli, magongo, raga pamoja na chumba speciali cha kufanyia mazoezi. This field as an environment that is conducive for practice and also doesn't have injuries to athletes. Chuo hicho kinanuia kuipa uga huo jina la mwanariadha aliyestaafu Balozi Chakalerupe aliyekuwa mwanafunzi katika miaka ya 80. Mazoezi yenyewe tunaanza saa 12 kamili, tunaenda road work. Baada hiyo saa 4 tunakuja tunachapa speed work kitu kama 1 hour na 30 minutes hivi. Marehemu Samuel Kamau Wanjiro na Lucy Kabu ni miongoni mwa wanariadha ambao wamewahi kutumia uga huo kwa mazoezi. Victor Ogale, KTN Michezo.